Sasa ni vyema serikali itumie hela hizi ambazo inaongelea kila wakati. Watu wanakuwa na mikutano isiyokuwa na maana, mikutano ya kuharibu nchi hii, mikutano ya BBI. Tunaambiwa ya kwamba kuna hela ambazo sasa zitatumika watu wakirandaranda kutafuta maoni ya wananchi hapa na pale, ama kufanya siasa, hata sio maoni lakini kuwashawishi wananchi. Kuna zile hela zitatumika katika yale mabunge ya kaunti, eti wawe na vikao vya kujadili mambo ya BBI na kuipitisha, na kwamba kuna pesa ambazo zimetengwa kwa sababu ya referendum na vitu kama hivyo ambavyo havina maana. Sasa ninauliza serikali ya nchi ya Kenya ya kwamba hela zilizopo, rasilimali zote zilizopo, all human and financial resources available, sasa zitumiwe kwa manufaa ya Mkenya kupambana na hali hii ya corona. Madaktari watunzwe, walindwe, waonyeshwe ya kwamba wanadhaminiwa ili wapate kutenda kazi yao kwa njia ya kisawasawa. Wasiwe tu pale ya kwamba wanaweza kushambuliwa wakati wowote na virusi wanapohudumia watu, lakini wapate ule ulinzi, PPEs zipate kuwepo, wapewe bima, washughulikiwe hata wale ambao wanakumbwa na matatizo haya, wapate pia kuridhiwa, wapewe hela compensation, mambo kama haya. Kusalia peke yao kulingana na mambo ambayo yanasemwa, ya kwamba sasa hata NHIF haiwezi kugaramia matibabu ya wale ambao wana kadi za NHIF, ya kwamba gharama ya kutibu corona ni ya juu sana.